Kwa sababu
kumaanisha kuna upako. Anaambia wewe unapona, ni rahisi kupotea. Hata mimi mwenyewe nikiwa mahali hapa, watu wanapofumuliwa, wanapoponywa. Sasa si kila kitu nitakwambia unaweka kwenye moyo wako na waamini. Hapana, lazima ufanye research. Ujue kama hili kitu nimesema kimetoka kwa Mungu au la. Kwa sababu kila kitu kinapimwa na maandiko na neno la Mungu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sasa wamejaa kanisani na wamepotezwa. Biblia inasema kitabu cha Hosea ile sura 4 mstari wa 6 ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa inatoka wapi? Maarifa inakuja kwa kulijua neno, kwa kulitafakari na kuifanyia stadi kila wakati. Si tu ifike Jumapili na beba Biblia yako usikie nimesoma na unakibeba tu na unaenda kuweka kwenye wanasema unaweka wapi? Kwenye kabati ya mapumbuzi wa mwenye. Sema nina? Na ufadili. Alafu kikia ni mapilijina na ileba tena. Pasa kisema kitu, wewe utaandika tu. Na unaleo na ileba pala. Fuadili, chunguza, elewa ili ambayo nimesema. Sema nina? Tupitia sumakofi mazuri. Kwa kala Yesu. Sema nina? Lazima uwe ni mtu ambayo kufadilia neno. Na utajuwati, utakaje usipotee. Lazima uwe na ufahamu wa neno la Mungu. Lazima ujifunze neno. Lazima uelewe neno. Uwe na kiu nalo. Siku yote hata kama umeenda kwenye semina, hata kama umeenda kanisani na ukasikia neno, usikae tu pale. Nenda kwenye Biblia yako, anza kulifuatilia, anza kulifuatilia. Uangalie kitu gani ambacho umefunzwa, kama kimetoka kwa Mungu ama kwa mawazo ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaenda mahali wakiambiwa nenda mkabebe nguo za waume zenu za ndani zije zote mafuta, wanabeba kwa sababu mtumishi ana upako. Wakiambiwa nenda mchana kufuka tena mambo kama wachana, wanabeba kwa sababu waliambiwa kwamba mtumishi ana upako. Hapana, hata kama kuna upako, unaweza ukawa na upako umepewa na Mungu, lakini ukatumia upako kupoteza watu. Wangapi wanaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa mtu kanisani na anabeba mishumaa ya red na blue kwa sababu haelewi. Yuko kanisani lakini anabebesha vitu vya chama, hata ndoa zinavunjika, hata maisha yake yanaharibika kwa sababu hawana maarifa. Biblia inasema kwamba maarifa inatoka kwa kuijua neno la Mungu. Tafuta wakati wako utenge wa kulisoma neno, wa kusali Biblia. Uwe mtu msomaji, uwe mtu wa kudadisi, uwe mtu wa kuuliza maswali, uwe mtu wa kutaka kujua. Bwana Yesu asifiwe. Tupige Yesu makofi mazuri. Sema amina. Niliona kanisa moja fulani, mama mmoja na baba mmoja waliingia, wakasema kwamba wao wapateki watoto miaka kenda huko. Pasta alitandika pale kwenye madhabahu na wakatoa nguo. Wakaambiwa sasa waanze kupata mtoto. Unajua inamaanisha nini? Wakati wanaendelea pale pasta na yeye kwenye maombi, na katika nimesha mkono anaomba. Mimi sijizo siri zilitoka wapi? Mimi nasema kwa leo. Leo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukishakuwa na upako, hata wale watu wakunywa mkojo wako ni rahisi kwa sababu hawana maarifa katika ufahamu wao. Ni vizuri kulisoma neno. Ukiona uwezi kulisoma neno, elewa na roho iko ndani yako inakuzuia kulisoma neno. Sema amina. Mimi ndio yangu kwa roho. Sasa mjinga uamini kila neno. Mjinga ni nani? Mjinga ni yule ambaye anaamini upako pasipo kuamini neno lako. Yaani unaamini tu miujiza. Unaona miujiza inafanyika. Sasa ndio maana siku hizi nasikia watu wanaitishwa sadaka ambazo kibiblia hazipo. Na wanatoa. Na wanatoa testimony kama nilinunua miujiza kwa pesa yangu. Na kweli Biblia inasema kwamba miujiza wako unatoka na nani? Sadaka ambayo Kristo alitoa wapi? Pale msalabani. Uponye bure, ufunguliwe bure, uwe huru bure kwa jina la Yesu. Na Yesu asifiwe. Chochote unachokifanya ama ulichoambiwa ufanye, ufanye hata kama kina muujiza ndani yake. Na kama umetoka kinyume na neno la Mungu, Mungu hakuwaki hapo. Unaweza kuwa muujiza umefanyika lakini umepotea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bila mjinga uamini kila neno. Hebu soma kitabu cha Mathayo 22:29.
soma Mathayo 22 29 Yesu akajibu akawaambia mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu. Mwapotea kusema hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu. Uko tu kanisani unataka kukusikia lakini hutaki kuelewa maandiko. Ni vizuri kujifunza neno la Mungu. Neno la Mungu ni uzima wako. Neno la Mungu litakusaidia kupambanua maneno yanayotoka kwa Mungu au kwa shetani. Asiseme Amen. Amen.
kila neno hata ndoa zao wanazivunja tu. Kwa sababu unasikia mtu anatoka huko anakwambia nimekuta mzee wako akiona cha flani na ndio flani wamejia naye kwenye mambo flani si flani, unatoka hapo unataka kuvunja neno ndoa yako kwa sababu unaamini. Mwelewe uchunguza. Tena anajifanya hajasikia wala hajaambiwa. Anataka kufuta go kama vile alivyokuwa siku zote. Kama chakwenda ndio ndio kwa lake anatengeneza sawa sawa na siku zingine. Kama vile alivyofanya nikifanya sawa sawa siku zingine. Wengine hapo ukiambiwa hapo umetoka na hasira mpaka miguu inaanza kulia huko chini. Mara hasira sawa na wengi zinaanza kwa miguu. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kusifika kwa hiyo unaanza kusema unasikia kama ni mtoto. Unaona ni mtoto. Na umeambiwa mtu mwerevu uchunguza kabla ya chambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu makofi mazuri. Mnapotea kwa sababu ya kutokuelewa maandiko wala uweza wake. Ameje na kuwa mstari mbili. Muulize tu mara mshindo mstari mbili hivi. Kwa kuna mbubi tuna kumalia mamesi za udani kwenye fisi kubulu kumelia za utumisha mbubi ya utajiku wa mbali wakati mgini ulonombu wakati kitabu ambapo kita kukoso kusuma kibie mbele kwenye kitamaka angalia tu mamesi za watu flani angalia za kina Luismea angalia za kina nani za kina tibidoshwa za kina nani wei nunua waza hao kwezo kina pasa kibisi nunua hizo kitabu nenda kabishome hafu natapulia na nino la mbubi ya sinani sukseni amina. Hivi ndio kwa kiroho, mtu ambaye ni kwa kiroho huwezi kutakana. Usikuwe mtoto miaka anaenda kuti kwa mtu mzima. Mimi nenda kwa mzima leo. Kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa Yesu makofi mazuri. Yaani kile ambacho Mungu anakuja kuniongelesha ni kwamba watu hawaamini neno, wanaamini miujiza. Wanaamini upako, watu hawajui kujua hata shetani anafanya miujiza. Hata mabwagani wakeni wanafanya miujiza. Hapo ungeijua wanamiujiza ya Mwagani ta Musa alipokwenda Misri alifanya miujiza. Na wakati na wakafanya kwa mfano kwa miujiza ya Musa. Kwa hivyo na wao pia wana miujiza yao. Je, lakini miujiza yao umetoka wapi? Dira iko hapa inatufunza kila kitu. Kuna neno, kuna mtu anaweza kuwa na mwisho hata viungo vinatembea. Lakini anachokiongea anasema hiki hakitoki kwa Mungu. Unasema Mungu ndiye uokoe. Sema amina. Amen. Unatoka pole pole. Hebu sema pole pole. Okay. Tusome maandiko. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 10 mstari wa 11. Hapasi kuamini kila kitu. Hata kwenye maisha yangu ya kawaida. Kuna watu wamepoteza marafiki zao, wamepoteza wachumba, wamevunja ndoa zao, wamefutwa kazi kwa sababu ya kuamini kila kitu. Si kila kitu nakufuta kuamini. Mjanja uchunguzi. Sema amina. Wengine wamepoteza wafanyakazi wao wazuri. Ambao ndio walikuwa faida kwenye kampuni zao kwenye ile biashara zao. Maana ulikuwa umeajiri fanya kazi, ukaletea umbea mtu kwa kando hapo. Haujapata kwa barua huyu nilipo kwa dawa ama nini. Unaenda kwa yule mfanyakazi ambaye alikuwa anakuingizia fedha miaka yote. Akishaandika, mambo ikishaanza kuandika unaanza kukumbuka bora hata nilikuwa yule fanya kazi. Too late. Kwa mtu akuchunguza. Sema nina. Hebu sema tusikie. Nasoma Matendo ya Mitume 17 mstari wa 10. Maana kama ndugu wakawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroa. Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Watu hao walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike. Kwa kuwa walipokea ile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko. Kwanza walipokea kwa uelekevu wa moyo. Na hivi kwamba tunapohubiri nasema vile mchungaji wacha kipokea kwa uelekevu wa moyo. Lakini kienda nyumbani itachukua hatua nyingine. Hebu tuendelee. Wakachunguza maandiko kila siku. Wakachunguza maandiko kila siku. Waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Waone kama mambo hayo ndivyo yalivyo alitaka kukufaa. Yaani tulifundishwa na Paulo ni sawa.
siamo poi con la chiesa. Quando Yesu asifiwe. Nimeona mtoto rafiki yangu mmoja kwani nasikia kuumwa. Sasa amekuwa nabii. Nikimwangalia kwa Facebook vile anavyoomba, utajiuliza maswali. Kabla hajaomba amekaa tu hivi. Nafanana. Haleluya, haleluya, welcome, welcome, welcome Facebook Live. Kipenda mimi najua mtumishi wangu rafiki yangu alikuwa ni mtu mzuri. Anaona huyu imejaa ndani yake. Hii ndio ilitoka wapi? Kama tena. Haleluya. Binadamu, binadamu, binadamu. Ninawapenda, ninawapenda. Najua lazima uwe na akili. Mungu si Mungu wa vituko. Tuseme nani? Mwambie mwenzako Mungu si mganga wa kienyeji. Naomba una comment. I connect myself. Andezi mjipanga mbo mingi. I connect myself. Yes, I receive. From where? Unajua sikuli Yesu akakuja kutashangaa sana. Nawaambia ukweli. Utajiuliza maswali mengi. Ambao majibu yake ukiyapata kama ungejiona wao. Sema nena. Wambia mwenzako hello. Ukikuta kwenye maombi yao kiubili anaubili tu afrasi yetu Roho Mtakatifu anasema afunana majibu yanatoa mali kama angi yanaamini na kwenye Biblia hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kipimo cha kujua maneno ya Mungu ni Biblia. Wambi mwenzako ni neno. Sema neno. Kwa jina Waberuya wakachunguza Joshua kila siku wajue kile wanapanga wanafundisha ni kweli ama ilikuwa ni stori zao ama ilikuwa ni mawazo yao. Yawezekana ni mawazo yao, lakini Paulo alikuwa mzuri, alikuwa anasema hivi, ushauri wangu si Mungu amesema. Sema amina. Lakini kila kitu sasa hivi mtumishi akishakuwa na upanga akisema nini nimesema, watasema amen. Neno la Mungu linaweka kila kitu clear. Bwana asifiwe. Neno la Mungu ni kioo. Linakufundisha. Linakuelekeza. Unakuwa mwelevu. Wakati mwingine afadhali kwenda kwa ugonjwa wako kuliko upotee. Na afadhali ufe na ugonjwa wako kuliko ufanyeje? Upotee, sema nina? Na afadhali ufe na umaskini wako kuliko ufanyeje? Upotee. Na afadhali sana kwa yako basi kama jangatee ya kamio kuliko ufanyeje? Upotee. Lakini ukimwita Mungu hata kuacha wangamie. Bwana asifiwe. Ikiwa Mungu sometime, hebu sema sometime. Sio kila wakati, sema sometime. Ikiwa Mungu anaweza kaamua siku moja kasikiza maombi kwenye dhambi, cheo wewe kwenye wake. Ama ukiwa sometime Mungu anapata ana upendeleo kwa mtu anaweza kaamua kamsikize. Na hadi aokoka. Na anamsikiliza. Kwa nini sometime unafanya hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa Yesu makofi mazuri. Kwenye kule duniani kuna watu ambao ni wa Mungu lakini hawajaletwa huko kwenye ufalme. Ni walevi, makahaba, ni wanyang'anyi, ni watu wa mimba lakini wa Mungu. Ni wakati wa kuwatoa tu haujafika watu kwa hiyo walevi kwenye ufalme wake. Ndio maana tuko shakabu kwa lipaji ambazo watu wakupigwa risasi ya kufi. Malaya nafanya malaya tangu mwaka wa 90 mpaka leo. Hakufi hata ukimwi. Atakuja kukoka na kuwa mtumishi mpaka unashangaa. Hata kuexcess testimony zao utasema ni kwa miaka mimi nilikuwa hivi na hivi na nilikuwa nashangaa mbona hata mtu akiwa kimya chake alikuwa anapigwa. Biblia inasema kwamba anawajua walio wake kabla ya kabisa ya leo.
ya dunia. Sema amina. Mwambie mwenzako wewe ulichaguliwa kabla ya msingi ya dunia. Hebu soma kitabu cha Petro wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza. Kuna vitu huwa vinapangwa na mawazo ya mtu na akili ya mtu kwa nia ya kupata faida, na kwa sababu wewe hujui maandiko ni rahisi upotee. Jifunze neno, elewa neno, fanya stadi, jaribu kusikiliza hata watumishi wengine, usimsikize pasari kule peke yake, sikiliza wengine pia, chagua Roho Mtakatifu ndiye atakusaidia. Anapoona una kiu anasema mwenye kiu au mwenye njaa atasibishi. Kwa hivyo Mungu anaangalia kiu ulicho nacho na njaa ulio nayo. Hawezi mtu kupotea maana anaona una kiu. Sema amina. Anaona una kiu. Lakini siku ile Tanzania, wajaji Yesu kuambia, Yesu kuambia watu wafie hii upokee. Wataishi kama hapo hapo kwa sababu hatujakuja tupokee. Tunakuja tumwabudu Mungu. Upokee extra. Sema amina. Hebu sema upokee extra. Sasa ukija kwa mali kwako umekuja na mawazo ya kupokea. Wewe unge kwa Mungu. Haujakuja kwa Mungu. Lakini unakuja nyumbani kwa sababu unataka kwa Mungu. Na huko ndani na mambo Mungu ni shida yangu, lazima nipokee. Sema amina. Anjua. Kuna watu ambao wakiwa na shida waweza kutafuta Mungu sababu wanaona kabisa kwamba Mungu amewaacha. Lakini shida yako ni bora ukisogeze kwa Mungu zaidi. Maana inaweza kuwa sauti ya Mungu inaongea na wewe. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza kuongea na wewe kwa njia ya ndoto, anaweza kuongea na kwa maono, anaweza kuongea na kwa shida, anaweza kuongea na kwa neno la Mungu. Ndio maana tunaona Kornelio anaona anipita naona maono waziwazi wakati wa mchana, amefungua tu macho yake anaona maono. Kwa hivyo Mungu aliongelea kwa njia nini? Ya maono. Kijana kwa Yusufu anaona ndoto, anaelezea ndugu zake. Mungu anaongelea kwa njia nini? Ya ndoto. Tunaona Petro wakati anapokuwa baharini apate samaki, Yesu anaongelea kwa njia nini? Ya neno. Unaweza kwanza umekaa hapo vile na ubili, Mungu anaongea na wewe. Sema nina. Mwakima zaki kukesha ukele kwa leo. Mungu anaweza kuongea kwa na sauti, kama kwa sasa sauti naita. Na akakuongelesha kabisa. Na sauti ya Mungu utaielewa. Sauti ya Mungu imejaa amani. Bwana asifiwe. Mpige Yesu makofi mazuri. Sama tusikie. Tasoma Petro wa pili. Sura ya pili, mstari wa pili. Petro. Petro wa pili. Sura ya pili. Kwanza mstari wa kwanza. Mpaka tatu. Nitasoma Petro wa pili. Sura ya pili, mstari wa kwanza. Lakini kulitokea manabii wa uongo. Kulitokea manabii wa uongo. Katika wale watu. Bao kama vile Petro kutakavyo kuwapo walimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kuwapoteza, wakimkana hata Bwana aliyewaondoa, wakijiletea uharibifu usiokawia. Na wengi watawafuata ubisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukana. Wataingiza kwa werevu. Ukiendelea kusoma utajifunza kitu kikubwa sana. Hebu pia tena vizuri. Hapo watu wanasikiliza. Kuna vitu vingine si lazima vifafanuliwe. Kuna kusikia ndio neno. Unajua liko wazi kabisa. Soma tena. Nitasoma tena. Lakini kuliondokea manabii wa uongo. Kulitokea manabii wa uongo. Katika wale watu. Katika wale watu. Kama vile kweli utakavyokuwa. Kama vile kweli utakavyokuwa. Walimu wa uongo. Kumbe kunaweza kutokea nabii wa uongo katikati ya watu wa kweli. Si ni kweli? Sisele nae. Yeah. Yani unaweza kwa kabisa unaweza safari vizuri na ubiriwa kila wakati na fukisho. Lakini kwa tokea janja tu, akaja kabadilisha sisi. Akaja kabadilisha sisi. Lakini wajua neno la Mungu, ukitaka kubadilisha sisi, wanakuelewa. Sema mia, wanasema hapa leo kwa sasa likuwa natukiza, anatupeleka mahali ambapo sipa kweli. Na unajua wakasimamaya na authority, wanakupatia ka, mimi ni mchungaji nimepakwa mafuta, utanisikiliza mimi. Lazima ujue ni Mungu amesema. Mungu aweze kaongea nje ya neno lake. Lazima Mungu alifuate neno lake. Na siku zote anajua kabisa ukifuata neno lazima utasafishwa. Anasema kama waliingiza kwa uelewa na uzushi kwa njia ile wakabadili mambo. Na watu wengi wanafuata ufahamu nani ufisadi wao.
na hiyo aliyofanya alifanya kwa uelewa ili kujipatia faida kwa watu. Ndio maana naona leo furono natoka kila wakati kwa namna tofauti. Ile ile kwenye Facebook moja ikaona mtumishi mmoja nabii mmoja akitisha watu kucha na nywele walete kwenye madhabahu vichoo na watu walibeba. Kama uliangalia kwa Facebook kaona yule alikuwa na ujumbe wake na hiyo. Sinaona tele kwa leo. Sema hivi kila mtazama kwa TV kila siku. Tangu siku hiyo sitaki kumwangalia tena. Watu wakabeba kucha, wakabeba kucha, wakabeba nywele na wakaenda nazo. Madhabahu mfunuo amekupatia. Mungu aweze kutoa ufunuo kichana. Sema nina kwa neno tunapona, kwa neno tunafunguliwa, kwa neno tunawekwa huru. Sema amen. Soma Biblia vizuri. Nasema hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na pasipo hilo neno hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hiyo neno la Mungu ni nguvu. Hiyo kitu ilifanya hata sasa linafanya. Sema amen. Mwaweza hata sasa unapokea kwa jina la Yesu. Ah, sema amina. Na watu wanabeba kabisa, ukija ukikutana mtu mwenye kule kule yale safi ya vitaki, alafu matibaka kifunguo, alafu ukute ni ndugu yako ama rafiki yako. Na ukipenda kujua nini ni sababu gani, ukute kucha na mbele, hapo wewe umwambie nikuta utakusaidia kwa nini mchawi. Mimi nauliza tu swali. Lazima watu watakufasiri wewe ni mchawi. Kumbe ni pasa amesema upende nywele na kucha. Ukate kidogo tena na mbona kwa kidole cha kukata. Kidole gumba unakata kucha kidogo na nywele za hapa. Ndio na kwa chakia kuka ni sana ni hali mmoja. Kuka ni fanya mpira ndio ndio na kitu ndio kucha yangu. Sasa Mungu amenifungua, sasa ninafanya kazi kwa Mungu. Nasema Mungu. Angalia vile watu wanapotea. Hata kama kutafanyika muujiza Mungu alipo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Marko 24:24, manabii watatokea wa uongo, watafanya ishara na miujiza mikubwa. Yesu mwenyewe kasema watafanya ishara na miujiza. Hajasema watafanya, alisema wata. Kwa miujiza isikutishe, miujiza isitetemeshe. Kitakachokutetemesha ni neno la kweli kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ndio maana mtu manabii wa uongo amezaga dunia nzima kila mahali. Watu wanataka kukusikia mtu mpaka kwa kwenda kutashangaa wengine, hata wanaweza kwa rumo kwa Facebook. Ni masanga lako sakai. Wewe Mungu ananiambia hapo huko wapo. Hizo mbele za tele kwa nyumba yako ni za wachawi. Tuma sadaka za damu, tunabeba sadaka na unatuma. Maana unaanza kutafakari ile neno uliona jana inakutisha. Amende nimekuwekea umeikia kukusaidia kukuambia wewe mchakachaka kama ni kwa Yesu. Kosha vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amejia na kwa roho. Yesu makofi mazuri. Atuishi kwa kutishwa na vitu vya kukusumbua. Hapana. Tunaamini tukiwa na roho ndani yetu hakuna uchawi, hakuna uganga. Mungu akambia, akasema hivi neno lake. Akasema hakuna uganga katika Israeli wala uchawi kwa Yakobo. Hebu sema hakuna uchawi juu yako. Sema hakuna uchawi juu yako kwa jina la Yesu. Hakuna uganga juu ya maisha yako na familia yako kwa jina la Yesu. Kwa neno la Yesu ninashinda. Ah, mpigie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Lishike neno la Mungu, likae ndani yako kwa usahihi. Usingoje mimi nikufundishe na ukae chini. Ukifika nyumbani chukua Biblia yako. Nataka ukae. Fanya mtu kazi umekuoga umepumzika, chukua Biblia soma. Mungu anaongea, ataongea na atakufunza vitu vingi. Kwa sababu kuna Roho Mtakatifu. Na mtu anaje pasa, nisome neno kwa sielewe. Ukiona uelewi, ucho kuna kifungo kwa nacho. Unahitaji Roho Mtakatifu kwa ndani yako kusaidia kuelewa neno. Tunaelewana jamani? Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ndiye yako anakuelewesha. Wakati niliokoka, kukanisa la miujiza tu huko hakuna kufundishwa. Huko ilikuwa ni kuombewa na upone, ukiendelea kukaa hapo ujue hakuna siku takuwa. Na utakaa hivyo. Lakini Mungu alinipa ufahamu. Maana nilikuwa na kili ya neno, nilikuwa nasoma, unakuta kili yangu imepigwa mistari kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Niliisha na chukua nyingine. Hapo si yakuwa mchungaji wala si, lakini Mungu alikuwa ananisaidia naanza kuelewa.
maneno ya Mungu naweza kuelewa. Kwa hiyo utajitoa pale, kuna vitu vinafanyika nasema ishi ya Mungu, maana kwenye Biblia sijaona kitu kama hicho. Sema amina. Yesu, makofi mazuri. Kuna watu wanaambiwa ikifika saa 12 usiku ama saa 6 kamili, unachukua kando na wakisha, na ukiwakisha usali sala baba yetu tatu. Umewasha mshumo, unaanza baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalofanyika kwenye nchi kama kwa Mungu naomba. Kwa sababu si maandiko, si ndiko kwenye maandiko baba yetu, lakini si maandiko kwenye maandiko. Ulize jiwende kwa visha debaga nini? Mbeba kwa wana, watu mbeba vitu wana. Waka mbeba vitu, maki mbeba mbeba nini? Wana zikiwe. Kitabu cha Kolosai chapter 3 verse 16 nasema nye? Kolosai chapter 3 verse 16 nasema neno la Mungu likae kwa wingi ndani. Usiamini kila neno, chunguza. Na uwezi ukachunguza kama ulijui neno. Ukijua neno, utakuwa na ufahamu kujua ni nini cha kweli, nini ambacho si cha kweli. Sema amen. Na usiendake kanisani kupokea muujiza, nendake kanisani kumwabudu Mungu. Muujiza ni kitu extra. Mwambie jirani yako, muujiza ni extra. Kwa hiyo wakati baba yako alikuzaa, wewe ulimwambia kuvalisha nguo? Na kuja swali, wewe ulimwambia? Wewe ulimwambia kwa sababu ya shule? Wewe ulimwambia pengine nilie shaka uniwekee urithi wangu? Na wewe una uwezi kumuelewa Mungu akiwa ukiwa mtoto wake anachofu hizo zote ni haki yako. Mimi kuna mali naweza ikia na nikakuta kujiza bingi kabisa. Naona hiyo life. Wabii wafanye nini? Sisikii. Nimeshajua hapa si kweli. Usitishwe na mhubiri yoyote. Eti alisemaga eti ukinyoshia mkono mtumishi wa Mungu utafanyaje? Usinyoshie kidole mtumishi wa nani? Si ndio anasema wewe? Ah, sikiliza, wewe usimtoe hii si kweli. Unaondoka, na ukipata mtu anataka kumwambia hapo na kutia ndugu yangu, njoo nikuvunje na Mungu vile ninavyosema. Huko hatuendaki hivi. Na Mungu anasema hivi, haujafanya dhambi. Umemsaidia mtu kujua njia ya uzima. Tuseme amen. Kila mtu huwezi kufanya ni kimoja tu. Huwezi kumweka kwenye, huwezi kumbii utaje jina la mtu, huwezi kuweka kwa Facebook kusema fulani ni mwongo, ni mchawi, kuwa na wisdom. Sema amen. Mpaka unaweza kuwa na hekima. Kwa sababu ukianza kutukana wale ambao wanafaa, ukianza kusema kwa sababu fulani mbaya, ama mtu wajifanye mbaya, unajua uongo. Kuna watu ambao wamemvaa mpaka hapo kwenye mioyo yao, wanalala naye, wanatembea naye. Sasa wakisikia siku nyingine ukihubiria hawatakusikiza. Lakini ukihubiri kitu ambacho hakigusi mtu, watakuwa wanafuatilia. Alafu mtu mwenyewe anaanza kujua, I say, hapo mali niko si sawa. Sema amina. Anaanza kufunguka. Lakini sasa sema, basi ni kweli muongo. Ninajua muongo. Watu wanaendesha kitu wanataka huko. Mtu ambaye baba amenipenda, eh, atakwambia shetani wewe. Hata na andiko la kusema nilikuwa kipofu na sasa naona, sasa kujua. Bwana asifiwe. Lakini neno la Mungu likiukilifundisha vizuri, ukielewa jinsi ya kulifundisha na watu wakaisikia pasipo kumesha mtu yoyote, ila wewe unajua inaofanyika, wataelewa. Asiseme amena. Mpigie Yesu makofi mazuri. Hata mzee wake akimwambia mimi sitaki kuona kwenye mwaliko, nataka ukae hapa nyumbani, kuna kitu nataka kutendezea, anamwambia bora Mungu kuliko wewe. Sasa utashangaa ukienda kwa Mungu unamwambia nikupenda wewe kuliko mume wangu, atakwambia mume wako kwanza ndio mimi umenipenda. Anasema ukitaka kumpenda Mungu mpende jirani yako. Jirani yako ni nani? Sio uko naye. Sema amina. Wewe unasema unampenda Mungu na unachukia mtu mwenzako uko naye hapo, hampendi Mungu. Mungu kuna siku utamuona na macho.
Hakuna sote kuna mpia misi kali la kutokezea. Mungu alikapia kwako na tunasimba, tunakuja kwako. Sema amina. Huyo simba tutakufanya kwani unafanya nani? Tumelewana jamani. Sasa Joshua, kuna kazi. Wakati naombea watu wengine naona wanafanya ujuzi huko zimetoka. Na kwa sababu ya lezi pepo kuzitoa zinakuwa na shida. Hata alichoka kuzitoa kuziombeaga kuzi hata kuna kufanya ile kazi. Ameamua tu awe hivi. Awe tu akifikia neno huko yeye kuboleka neno ni heshima bana. Maana aliona tunapata hapa na kama mpaka usiku. Ikiwa ni bwana anakusana mke wake, basi mambo inaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio zingine watu naona wameleta nyingi sana zimetoka kwa manabii wa uongo. Bwana walienda ili wabarikiwe. Walienda ndio wapokee. Walienda ndio wapate muujiza. Hawakwenda kumtafuta Mungu. Ukimtafuta Mungu huwezi kupotea. Sema amina. Sema siwezi kupotea. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Pige Yesu makofi mazuri. Matendo ya Mitume. Sura 18 mstari wa 24. Alafu sura pia mstari wa 28. Kristo anasilimishwa. Mungu alisema nimevuka miaka 10. Mimi na mimi nilikuwa Mombasa na peji moja ndio sikapiga bila bila speed zote. Mimi peji za Kiswahili za Kibuda za nini bwana like. Ni wakitoa mambo sikizani na sisoma. Nitajuaje jinsi ya kufungua wengine kama sijajua vile nafanya mambo yangu. Hata mimi naulizwa habari yako nzuri. Wewe ni Kristo yeye. Okay, unajua Yesu alikuwa Muislamu. Mimi sijui. Sisi kwa Waislamu na mimi Yesu ni mwenyewe. Uislamu ni nyenyekevu. Kwa hivyo Yesu alikuwa mnyenyekevu, kwa hivyo alikuwa ni Muislamu. Sasa mimi sijaisi kama nimesikia na wewe. Ni Bwana sijui. Akamchallenge na maandiko. Yaani hakini Biblia A hata Z. Na nenda kabisa. Paka mzee akamwambia sasa kama utii, kwa hiyo Ukristo wako ni gani? Akaambia nenda kanisa na somo. Mimi si somaji. Na somo waga tu. Kwa hiyo hata tukiambiwa kule mambo tutakula. Maana upako kisha kushtua basi, basi kisha kuna upako, chochote atakachosema utafanya. Ndio maana yule aliambiwa kwa bibi naiona sio mke wako. Jamaa anaenda nyumbani anaacha yake. Kuna mama mmoja pale Kikomba. Mama wewe kifile siju kama na mjua. Kuna mama moja ikona kabla ni rajani. Ukivuka ni daraja ikona uza mgozo tisha kwa mbakule vele. Kiyo mama ikona na ulewa na mtumishi wa Mungu. Ni mtumishi. Lakini wana mtumishi ya mbao. Hawaja qualify. Asa mtumishi ya kena kwa pasa mwanda. Hile pasa kama mbia Mungu na mbia. Hile mkeku ya naisi wako. Na mkeku ya kutoke kwa hika na ikuta mwana na tuta ulaya. Ya mama kaenda kacha kibi yake. Uya ya ikata mzungu mpaka leo. Akaacha mke wake kabisa. Na Biblia inasema kwamba hata ukiwa umebaka mtoto wa mtu na akaonekana umchukue awe mke wako na usimwache milele. Sheria ya ndoa hakuna kuachana. Kama mimi mwenzako sheria ya ndoa hakuna kuachana. Wengine mpaka wasikie na kiwango sema sikiza. Basi. Acha nikuonyeshe nako hivi. Mwanangu, mwanangu pendo. Mungu amesema tuolewe na Boskambi. Na wanaume nisho, wamoja wana. Huu ishe kuna mabibia Mungu alichagulia mtu nini? Nipatie moja. Hakuna. Ni mmoja tu aliyepewa na si kuchaguliwa kwa sababu alikuwa ametumwa akachagua mtu wa wengi kwa mtoto wa Abraham na si hapo wake. Na akamwambia Mungu naomba nikifika atakayekuja aniombe maji anipatie ninywe na nimlishe ngamia na sasa kama nitalisha ngamia zako zote nitajua huyu ndio nimchagulia mtoto wa mtumishi wangu Abraham. Sema nina huyo peke yake. Paka unaitu kwa ofisi na ambiwa Mungu amesema utolewa na
Ndoa ambayo umechaguliwa mtumishi, hakuna siku itakuwa salama. Waulize wale ambao wamefunga ndoa ambao mmepasa wao wamemwambia wao, mimi siwezi kuwa broker wa kukutafutia mtu wa kukuoa, si kwa hapo. Shauri yako. Sema mimi. Hakuna hata ukija kuniambia pasta unaulaje hata kwa fulani. Ni mzuri au si mzuri, nitamwambia wewe umesikiaje? Mimi sijui. Kwa nini unasema? Wewe mwenyewe. Kosi mmoja mmoja kete kita sana. Kanisa akasema kabisa. Kasema kama pasta unasafisha fulani asinipende. Nikamwambia mimi siwezi kudalalia mshahara. Hata kama amekupenda, mimi hata kutoka kwa test, huyu test mwanae mwana. Nitakuwa namuonyesha tu quality za wanaume ambao wana pasta mmoja. Akichagua punda ni yake, siwezi kumwambia wote. Sema mina. Mbe nasa kumelewa. Pitia sima kwa mazuri. Akichagua punda ni yake, mke wangu. Usiju kanoko kwa mambia usulewa fulani. Siju kakwa kuta mambia hivyo, akosi kuwelewa nae. Alafu ile mtu aenda hawe mwanamke waishi maisha mazuri. Alafu ile ile yashi kwa taa. Itakuwa mkia wewe. Wewe unasababisha mama usikuwelewa fulani. Vita itatoka. Sinikwele. Na ukimwambia wewe unafanya ya mzuri hata kwa wewe na apande shida itakuangukia wewe. Wewe fundisha kwani fundisha tajika za wanaume. Sema mimi hapa za wanaume. Uchaguzi ni wako na usimwingilie tafadhali. Sasa na mimi. Yesu pako kwa masu. Nika jangu kumangere upendo, mimi sinisi kibige yodiyako, mimi alukosi hake wea mimi hata mpaka leo, amin. Mimi siwezi, siwezi kambia mtu mtu wa kuwa, natoka wako. Siwezi, kama mtoto wangu, ayo wako siku ni wako jika tamu kwa sika siku ni nini, mambia, kama hati. Wana zikile, aolele amini, nita mambia tu mama umechakua ya uke, ume, sila yo mbele kufunza nyo baba. Lakini washangaza kisha penda, wanaikaka kawaika ni sikilikia bana. Ni hane ni pasenti, hati na pita ya Mungu. Kila kilala tu anamuona mbuli. Anapitua shuko na kilelele ya kile mbuli unikulete. Ukisha penda, hakuna sikilikia bana. Usipende mtu kuliko Mungu. Tena ukimweka asilimia nyingi mpende na tipasenti. Ito sende tipasenti za kufanya uchunguzi. Tunaelewa eh? Sema kwa sisi kwa hii usije ukaamini kila kitu. Sema amina. Wengine walikaangiwa huko ukawa umesimama kwa mita la watu tatu kakakakaangwa. Haleluya. Niwaambie dada mko hapa, ukiwa una mtoto ukiolewa usifiche mtoto wako. Mwambie anayemchumbia nimekata sitokoka nimerukaruka fence na niko na watoto wawili. Kama mmoja anakupenda hawezi kukuacha. Sema amina. Lakini ukimdanganya halafu amuoane, akija akijua hakuna suluhu. Wakapo najua nasema kweli. Sumarato na kujaka wanasema mtu akipitia kwa nyumba yake anasema wewe ni sista yangu. Amesha mwambia mtoto huo kusema wewe ni sista yangu. Kipi machi unampigiza mtoto wacho. Mpeleza machi. Amija yanako wewe. Wengine hata unafanya usherati mbele ya mtoto wanaona kabisa. Unalete mwanamke kwa nyumba yako na mtoto wako yuko hapo na kwa karibu. Anajua una tena ulete kujeri nani ulete kamao ya kitu siku hiyo ulete kwa jeno siku hiyo ulete kwa kuwa kama mshaka. Wanaweza kusema wamiye leko alo wamiye alo sikia sema ukweli. Nilikuwa nilikuwa kama nikijana sema ukweli. Kwa mwenye likota kitu fulani, jama limbeda. Mabeda na watu kwa nani. Jama limbeda kabisa. Mbeda ya kasa kumchekia tu kabisa. Utaniweza. Kwa mwenye likupenda, kwa nisi kweza. Nimekupenda from all my heart. Akakua cha mchezi. Nikuwa kwenye kutalipenda. Kwa mwenye kuna kuto mwenye. Akamwambia ni minerezeno ni mzara. Kama nesi akamalisi. Akambia mwenye shida. Nini, nimekupenda. Akaambia,
aliweza kuwashinda kwa kumwambia maandiko. Sema amen. Kwa jinsi ambavyo aliweza kumwelezea Yesu Kristo kwa usahihi. Sasa unakuta wewe Kristo kanisani haujui andiko hata moja. Hauelewi Biblia. Watakushika. Watakushika. Usipouliza maswali utadanganyika. Kwa sababu kuna mambo mawili. Unaweza ukadanganyika kwa namna ya kusikia tu pasipo kufuata kile ambacho unakifahamu, maana unijui neno. Namba 2, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukadanganyika kwa kuambiwa fanye kitu fulani, kwa sababu mtu ana upako tu, kwa sababu anafanya muujiza akisema lolote unaliamini. Mjinga uamini kila, lakini mwenye mfataji ufanyaje? Uchunguza sana. Na anachunguza kupitia nini? Naye kusema neno. Sema neno. Tupige makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Tusimame na ndugu yetu. Tunapenda kwenye maombi sasa. Mimi na maombi yangu Mungu akusaidie. Waibali tukija hapa mbele. Naonekee tu bidii tayari tafadhali. Waibali tukija hapa mbele. Tusimame na ndugu yetu.